Sawa sawa, mimi nashukuru kwa kuitikia wito. Ndio bwana. Unajua nyinyi, wewe ni mzee wetu hapa wa kijiji wa eneo hili. Na mimi mmenichagua kijana bado mdogo sana kuongoza eneo hili. Ndio. Nahitaji hekima zenu ili niweze kuendeleza kudumu hili. Kila ninapotokea jambo na tatizo tulekebishane. Kabisa kabisa. Mimi nashukuru sana kwa hilo. Lakini mzee wangu, kikubwa zaidi nilichokuitia hapa, shemeji yako na wanao walikuja hapa. Walikuja hapa, walileta malalamiko. Nani? Shemeji yako. Eh. Na wanao walikuja hapa. Walileta malalamiko. Malalamiko yapi? Wamesema bwana, toka wewe upate mafao, ulipwe kazini kwako upate mafao ya kustaafu. Mpaka leo hii kwamba umebadilika nyumbani, ulali, mkeo unamdharau. Oh, mzee wangu, niko na hili si vyema bora nikuite ili tukalirekebishe. Sasa hivi tabia yangu imebadilika na kujelea kitandani, si ndio? Hapana. Isipokuwa kwamba umekuwa sasa hivi hata mkeo humthamini, humjali, nyumbani ulali, pesa za matumizi huachi. Hebu tuangalie kidogo familia, mzee wangu. Mimi nilidhani labda unaniitia kulingana na hali niliyokuwa nayo, labda unaniitia viwanja au kuna mashamba yanauzwa. Unakuja kuniita pumbavu? Usi pumbavu. Yaani wewe una ujumbe wako na akili zako na mawazo yako, yaani unakuja kuniambia pumbavu? Mambo ya bali yangu mimi na mke wangu na familia yangu, wewe unakuja kunifanya wewe ndio unisaidishe mimi? Uwezi ukawa mjumbe namna hiyo. Yaani umekalia namna hiyo, ndio ujumbe wenyewe umekaa namna hiyo. Angalia kwanza mashavu kaa bunti bwana. Mzee wangu umenishangaza sana. Unajua sasa hivi wewe ushakuwa mtu mzima. Wewe shika adabu yako, mtu mzima mimi nanyolea panga. Wewe vipi bwana? Sinaletea habari zako hizo. Lakini kitu gani? Achana usinyetea habari zako nakwambia. Wewe ujinga. Tabu hivyo vitu hivyo. Maana mpaka hapa kitufuata tena, watoto wako wana nyingine tena. Maana nasikia bana. Achana. Achana na wao. Spend wao nazungumza zungumza habari zao. Wao nini sisi na starehe zetu bwana. Sawa baby, lakini mfano sana. Yaani kupita maelezo uweze amini. Sasa amini wewe. Eti na kukubali. Kwanza nashukuru kwamba mjumbe wangu kanifikishia habari kwamba kaka kaniletea zile habari ambazo nimezungumza na nyinyi. Na mimi nimemwita wana Kivumbi hapa ni kaka hapa hapa kikao ndio hicho nimeongea naye. Nimeongea naye hapa, nimejaribu kumbana vilivyo. Lakini yeye alichoniambia kwamba maneno yenu ni si kweli. Kanaambia kabisa kwamba yeye matumizi na kila kitu nyumbani anaacha kama kawaida, hakuna tofauti yoyote. Ndio alichoniambia mimi. Yaani bwana mwenyekiti, babangu kweli amethubutu kuyaongea maneno hayo bila hata aibu. Ameongea? Mwenyekiti. Naam. Mimi ni mtu mzima.
Ndio kwa kawaida mtu mzima anaposema neno. Na. Basi asilimia kubwa nimekuwa ukweli. Kweli. Hivi sasa mimi naishi ndani mwa kivumbi. Na. Najisikilizia hali yangu na umwa. Lakini mambo anayafanya kivumbi pale. Na vituko vyote anayofanya kivumbi pale. Mwenyekiti kama wewe ukiona mchozi utakutoka. Mchozi utakutoka. Naam. Hivyo mimi natamani hata nirudi nyumbani na ugonjwa wangu hivi. Kwa mambo anayofanya kivumbi. Mimi kwa hiyo majibu yote alokuambia hayo kivumbi huyo ni muongo. Ujue msema upeka mshindi. Hapa nilipomuita kivumbi alikuwa peke yake. Na ninyi mmekuja mko peke yenu. Sasa mimi nataka kufanya maarifa tukutane sote nyinyi na kivumbi ili tumjue mkweli nani na asiye mkweli nani. Sasa na mjumbe wewe kipindi unataka ufanye hivyo labda mimi nikwambie na sisi tufanye nini. Mimi hapa mjomba wangu na kaka yangu mwingine yule tutafanya uchunguzi yani tukuthibitishie kama haya tunayonena sisi ndio ya ukweli. Na hayo alokuja akakwambia mzee kivumbi kwamba yeye ndio amedanganya. Ameiongopea serikali ya kijiji. Ni kweli. Mimi naomba mfuatilie lakini nawaomba bwana msisi. Ndio. Msifanye nyumbani pale amani ikakosekana. Kwa sababu bila amani hautokuwepo utulivu na ukikosekana utulivu yatakuwa matatizo. Mfano mjomba wako anaumwa, wewe mwenyewe unamuona. Mjomba wako anaumwa lakini na nyinyi pia mnahitaji uangalizi kutoka kwa baba yenu. Kwa hiyo amani kama ikitoweka na hayo mambo nafikiri hayatokuwepo. Kwa hiyo mimi naombeni amani iwepo. Sawa tumekusikia mwenyekiti. Sisi tunarudi nyumbani. Lakini kama ulivyosema utamwita kivumbi na sisi tukiwepo utuulize pande zote mbili tukiwepo wote. Sawa. Ila kivumbi jeuri. Kivumbi jeuri. Sasa siku ya kikao kama ataleta jeuri yake hapa kwako. Mimi bwana sigeuki ng'ombe nikao tanuru mgongoni kwa matatizo hapana. Mimi niko tayari kufia jela. Niko tayari kufia jela. Mjomba wewe bwana usimlisha mwanangu wewe unaumwa. Sawa. Afya yako sio nzuri. Nitizame moja kwanza. Usifanye 11. Umeelewa vizuri? Nataka nitangulie nini? Mwende kwa kila sana. Mjomba sio maneno. Subiri kwa sababu wewe unaumwa. Wewe unaumwa. Na mwenye mbao yani tayari una tatizo taratibu ndio utajiumiza ndugu yangu taratibu ndugu yangu sasa nakusikia mwenyekiti sasa basi sie mwenyekiti tuache twende tutakufahamisha zaidi lakini usijali wala nini lakini sisi kama tulivyokuwa hivyo ndio hivyo basi jitahidi ni hivyo yaani mimi mwenyewe asilimia 100 huyu mtu ninawahika naye lazima aje. Wasiwasi wako ni? Haya bwana. Hivi unapomwona hivi anashinda nani? Yeye anaishi kazi zake. Hajaolewa yuko? Hajaolewa mimi nakwambia. Yaani unaonekana anachelewa. Hebu jaribu kumniangalia kwenye simu. Au nipe namba zake. Unajua? Shogango bado kufika. Bado kidogo ni meze. Mwenye wapo. Mama. Mzima. Karibu. Vipi unamwonaje? Uko wapi? Ana tatizo. Umeona? Tumeye ndo huyo. Umeridhika? Ah, niko poa. Wewe umenisikia? Pende je yeye ndo huyo? Kasi kwa. Ana shoku pao. Baba. Karibu. Asante. Sio kwa mgeni. Hao ndio sio. Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Hata mnaweza hata mgeni mkanywa ndani. Nafikiri unafahamu. Poa wazi. Haina sababu basi ndio kucheki. Poa. Sijali. Poa, karibu sana. Haina sababu. Kikubwa macho ninachokitaka ndugu yangu. Nisaidie. Umeshaelewa? Sawa, mimi nimekuelewa. Kikubwa mimi nimekuja hapa unisaidie na light kama ningemkuta mama yako
Ingekuwa ni vizuri sana kwa sababu ningeongea naye. Baba sasa hivi hana msaada kabisa na sisi. Baba hataki hata kabisa kunisikiliza. Eh? Na mimi niko mwaka wa mwisho namalizia masomo. Hebu niambie. Kukesha nimekesha, nimesongoka mimi, nimeazima utilio. Na mimi ninachoshukuru mimi sikufaulu kwa chabo. Lakini mamako na imani kwa maelewano waliokuwa nayo baba yangu na mamako sasa hivi ni rahisi kabisa yeye kuweza kumshawishi na akanilipia hiyo pesa. Chipuko usijali. Mimi mamangu akija nitamwambia kwa sababu na imani mamangu atakusaidia. Hana roho kama hiyo. Na ndo maana kila siku mimi nasema Waswahili wana maneno yao wanasema kwamba kama mzalau mwiba huota tende basi mzalau jipu ataota halua. Kwa sababu babangu yeye anapita mitaani kutangaza ya kwamba yeye ni Mwarabu wa Kisiju. Marehemu babu yetu sisi Waarabu wa Kisiju sisi hatukuwa hivyo. Hawakuwa hivyo kama alivyo babangu. Mimi napenda elimu Asia, napenda elimu. Sawa, usijali. Wewe nenda. Mimi mama akija nitamwambia. Jibu atakalonipa nitakwambia. Naomba basi unisaidie kwa sababu mimi napenda elimu kuliko kufa. Yaani mimi ukiniambia kufa na elimu unachagua nini? Nachagua elimu. Najua sana napenda elimu. Na ndio maana umefika hapa kwetu leo hii. Unahitaji msaada. Basi naomba unisaidie hiyo. Nitakusaidia, nitamwambia mamangu afu nitakwambia. Nikikambaki basi nahitaji jibu zuri kutoka kwako. Okay, karibu sana. Okay, nice to meet you. Nice to meet you. Mwanangu katika siku ambayo ulikuwa na furaha. Yaani leo ndio siku, yani siku ya furaha sipati kukwambia. Baganti mama. Mwanangu, nitakumbusha kanuni ya kiwanja. Maana nakwambia kanuni ya, yani hapa ndio ninakotoka kwa kashanuni ya kiwanja, kashanipa kila kitu. Hapa nakwambia baada ya wiki hizi mbili tu nyumba inakuwa tayari. Thank you God. Nashukuru. Kweli yani pakuna. Vipi mwanangu, mbona upo hivyo? Mama. Tumne kivumbi katoka sasa hivi hapa. Ah, kichomleta kitu gani? Ah, mama wala hajakuja kwa shari. Yaani amekuja tu na matatizo yake. Mhm. Mama mtumze kivumbi ana shida. Anaomba umsaidie kumwambia hela kwa babake. Hilo anachekesha kweli asilia. Yaani mimi nitoke niwaambie babake eti mtoto wako anataka ada shule, eh? Hivi nitakuwa na kiti mama au nitakuwa chizi? Sikiza nikwambia asilia. Yaani sitofanya kazi hiyo na sifanyi kazi hiyo hata siku moja. Wabada kwa kuja kulichukana hapa ilikuwaje? Wakuja kama sisi tutakuja kuwasaidia. Lakini mama, msaidie yeye ni mwanafunzi kama mimi. Ainihusu hata kama kwa mwanafunzi kama wewe. Eh? Atakuja kufanikiwa anamhusu huko kwao, sio mimi, sawa? Na sifanye hiyo kazi asiye anakuambia. Mapenzi ya mimi na baba yake, yanatuhusumisheni katoka pale kambi ya kusimu mwanao. Mimi ainihusu hiyo. Sawa mama. Nimekusikia samani. Tena sikiza kwa makini asiye anakuambia hivi. Yaani sitaki unifuatilie, sawa? Naomba unaishi kama nilivyo. Kama hutaki kuongea na mimi, naomba unyamaze. Sitaki kuniambia baridi za kipumbavu. Sawa sia? Sawa mama. Tena unajua hapa unaongea na mama yako. Umesikia? Sawa mama. Sasa rudia tena. Uone.
huyu bwana humu nafahamu kapotezea humu. Kabaki kidevu tu wewe. Kaa mjusi. Bwana. Tupige kila mtu sasa. Angalia, yuko hapa guest sasa. Kapoteza fahamu. Kaka hapo hospitali kapoteza fahamu. Sasa kitu tunaenda kwa hapo. Mama tunachinivika. Mtoto bado siku nne aende shule. Sasa kosa langu kukuleta hapa.
Nauliza mundani unaonome wangatu? Nani baba mwenye nyumba mundani? Mume anatoka, mke anatoka, ajulikani nani mume, ajulikani nani mke, manake ni? Ha? Susiane mambo kipumbavu hapa bana. Hii nyumba mendo mwanamume au nyumba hii? Bana? Sio huyu anaingia, huyu anatoka, mume ajulikani wakati gani anarudi, mke ajulikani wakati gani, manake nini? Tusiletiane mambo ya kipumbavu mundani bwana. Mimi ndo mwanamume mwenye nyumba hii hapa. Sipendi mambo ya kipumbavu mimi. Lakini bwana Kivumbi, mimi naomba umeongea tuelewane. Tuelewane kitu gani? Hivi anamfanya dada yako vizuri? Mume ajulikani, mke ajulikani, manake nini? Wewe upumbavu. Maswala ya wewe na dadangu mtamaliziana wenyewe. Lakini na mimi nisikilize ninalotaka kulisema. Bwana Kivumbi, nataka nijue haki za humu ndani zinakuaje? Haki za nini kwenye nyumba yangu mimi nataka kuzijua? Kwani wewe nimekuoa? Kwani wewe mke wangu mpaka unaniuliza haki? Matusi sipendi. Sija kutukana kuuliza. Matusi sipendi Kivumbi. Sasa ndio maana nikakuuliza wewe mke wangu mpaka unaniuliza haki. Haki ya kuniuliza mimi mtoto wangu na mke wangu. Wewe mke wangu mimi nimekuoa? Kwani mimi sina haki? Una haki. Wewe una haki. Una haki. Nayo haki. Mtoto pande mbili bwana. Manake na kiume. Manake nini? Ni kolo. Sina haki. Sasa nasema hivi, kama wewe una haki, achukua hao watoto. Kani kabisa. Chukua, nakukabidhiwa. Nenda chukua, chukua dada yako, chukua watoto. Kanipe. Chukua hapa. Nini utakumtisha mimi wewe? Nakutisha nakwambia. Uniambie nini? Ndio nakwambia kama wewe unataka una haki, chukua watoto nenda nao. Mjinga sana wewe. Mjinga kitu gani manake ni? Mwanamume mzima na midevu lakini unakuwa mjinga tu. Yale mambo unayofanya kule. Mambo gani unayofanya? Yaani wewe ndio unachokalia hicho. Mambo gani unachofanya mimi? Upumbavu wako unaofanya. Upumbavu gani unaofanya mimi? Upumbavu gani? Mzima na mimvi yako na hiyo midevu. Unakwenda kukaa pale guest utaumbuka. Wewe ndio unatafuta pesa mimi? Kitu gani? Macho kaa chula. Maana yake nini? Unafiki tu. Kitendo gani unachofanya? Mimi? Mimi ni guest. Uangalie. Wewe, nakuheshimu. Nasikia nakuheshimu. Nakuheshimu. Mwangalie kwani. Wewe unataka gesti? Unataka gesti wewe ndio unakwenda naye gesti? Kumbavu nini? Ndio nilichokalia hapo mbea eh? Kumbavu wewe. Nitakilipiwa wakati wote nikitaka muda wangu naingia na mtu yoyote napumzika kwa raha. Usijali babu, pesa yako tu. Pesa sio tatizo. Pesa bado ni pale pale. Eh? Hapa pesa kama unavyoona koroshi kutwala. Maneno. Hamna, nikwambia kitu ambacho kiko. Maneno lakini sio kitendo. Hicho ni kitendo. Sio maneno, kitendo. Kabisa. Tumia pesa kuzoea. Sasa. Natosha. Ndio. Basi usijae, mimi nikakuoneshe chumba chako. Haya, asante. Tende baba. Asante. Yes. Mzima, hata sijetegemea. Sina pesa lakini, sitakupa pesa kwani bure. Ah, pesa zako zina mimi mzima. Kwani bure sina chumba pesa. Chumba iki hapo kwa yeye. Sawa, ha, na kuna ikosa pesa hiyo. Thank you.
wewe, mambo ya kutusubiria sisi baba yetu, wewe unataka nini mwanangu? Samani mtoto umesikia? Tuna samani, sana mtoto una matatizo wewe? Mimi nina matatizo gani? Una matatizo. Unajifanya unielewi. Yaani baba yetu anakuja na kuondoka, umeona haitoshi mpaka sasa hivi anakaa kwako kabisa, si ndio? Eh, mtoto samani nakwambia, ama mtoto wako kuna tatizo wako. Naomba nisikilize mimi, nisikilize mimi. Nisikilize mimi. Hivyo unachokifanya unakifahamu mwenyewe? Sikifahamu. Ukifahamu. Ndio hata kwa uniambia. Kwa nini unaitia heda hii familia? Na tena familia nani? Wewe unachukua waume za watu wewe. Wewe na macho sanamu, wewe na macho. Unanionyeshia kidole. Unanionyeshia kidole. Sasa sikiliza. Nakuheshimu. Sikiliza. Mimi na nisikilize mimi. Mwanzo na mwisho leo. Lazima. Mimi na shida na salamu yako. Nimekuaa shosti. Yamekuaa kitu gani? Yaani huyu wote huko hamjafaidi mpaka unifuate nyumbani kwangu. Ule fuska mwenzio huko kote hujamuona unamfuata. Mimi fuska. Tena mtu ya fuska. Lakini mimi fuska. Kumbe wewe mwizi kwa shaka. Eh, hey, eh, hey, hey. Eh. Mimi kwaje? Wewe nini wewe? Basi hadi. Hadi basi. Wewe. Basi hadi. Unajua na kama mtu mmoja mmoja kinyako na utaipata na mwanangu. Basi basi. Komesha. Basi basi. Komesha. Komesha. Mimi nitakia komesha. I'm not going to be able to do it. Baba yenu anaonyesha dalau, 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 dalau. Ah! Mke wako anapigana na hawala yako uwanjani kwako. Wewe bado tena unagombelezea, unampendelea hawala yako, unamkalikia mkeo. Kweli si dalau jamani? Ha? Inauma. Au anamuonea kwa sababu mimi ninabauma. Mimi ninabauma. Yani mjomba, mimi nasema leo Mwenyezi Mungu ameniepusha na jela. Mimi ningeukuta ugomvi ningempiga mtu visu, ningemkata kata mtu mapanga hapa hapa uwanjani. Ningefungwa, mimi ningefungwa. Yani kaka, kinachoniuma mimi, kote huko wameona hawafaji mpaka aje kwangu. Kwangu anifanyie fujo mimi na bado anaonekana yeye ndo anayestahili. Hapana. Ah ah, basi dada, basi basi basi. Yani baba akili zake. Yaani baada ya mtetee mkewe, aende kumtetea wala yake kweli jamani? Hii si aibu jamani. Yaani hapa, yaani baba, yaani sijui hata yule mwanamke kampendea nini yaani. Mwanamke yenyewe ukimuona mjomba, kichwa na mwili havina uhusiano kabisa yaani. Yaani kama vile korosho na bibo yaani. Yaani inafikia dharau mpaka nyumbani kwangu. Kwangu kote huko haitoshi mpaka nipate. Hii too much. Anatia aibu. Asante sana baby. Asante na wewe baby. Umeridhika hivi? Umeridhika sikile. Ah, mtendo sasa kuendelea. Tunasiana. Hebu kwa napenda swali nyingi. Hivi baby, kwani unapenda kula lipstick? Baby, si unajua hapa ndio ipo shop tangu kale. Kwa napenda sana kuja hapa. Mpaka hapa kama supporter, si ndio? Haya bwana. Mm-hmm.
kweli? Nikuweza kitu? Nikuweza kitu. Nipenda kweli. Unauliza hela benki tena jamani? Amna, lazima nikuulize. Mimi nakupenda, nakupenda kupita maelezo. Yaani hilo neno nakupenda. Yaani halina kikomo. Yaani nakupenda zaidi. Mimi na tatizo, naomba msaidie. Tatizo gani? Niko na shida ya hela, nisaidie kangu aende shule. Kama kiasi gani? Mbebe, utukua nato kini usaidia. Kwa hilo ndoa shaka. Kwa hilo mami. Hizo zote zifani matatizo, shida zote kwa ajili yako. Mwadia. Inatosha? Inatosha. Inatosha. Kwe? Inatosha. Itafanya aje tena. Wana kama ndege ndo mshana sa kwenye olimbo. Sina kusema juu yako mimi. Hizo zinatosha. Hapa kidogo. Sio na shaka mpenzi wangu. Unajua masuala ya pesa. Wala hujanichelewesha, ila nina hamu kubwa, nataka kujua majibu yaliyotoka huko kwa mama yako. Kwa hapa nikaa nimekaa najisikia hamu. Najibu yalitoka kwa mamangu. Yaani huyo mamangu hataki kusikia hata swala lolote kutoka kwa mtoto wa Mzee Kivumbi. Kwa nini sasa, kati mamako sasa hivi ndo ana ukaribu mkubwa na babangu? Kwa nini kesi nikimtumia itakuwa ni jambo tu jepesi? Sielewi. Ujui kivipi sasa? Kivipi kwa nini hataki? Kwa sababu mama sasa hivi akiongea na baba hamsikilizi kabisa mama. Na mimi nikaona ile jambo la ada nikimtumia mama yako inaweza likawa jambo zuri, na mimi nikapata ada nikaendelea na masomo shuleni. Mimi najua kisa nifanyaje. Nimejaribu kila ninapofanya, ninapomwambia mamangu, niwaambia kila kitu akikataa kata. Sasa mama yako anakataa pesa za babangu, yeye zinamhusu nini jamani? Mama yako yeye anakataa. Yaani yeye pesa hatoi yeye. Kipindi babangu mimi anafanya kazi alikuwa haishi na yeye. Yeye kitendo cha kumwambia tu kwamba bwana anipe mimi pesa, yeye anakataa. Pesa za baba hizi zinamhusu nini? Kwanza mimi mwenyewe nina tatizo kama la sema tu tatizo kutofautiana shule. Sasa kwa nini mamako anakuwa na roho mbaya kiasi hicho? Mimi sijui. Mamako anakuwa na roho mbaya kiasi hicho kwa nini? Hivyo yule mzee kwa bahati nzuri au mbaya anakufa ghafla, yule mamako anaweza kumzika yeye? Mimi ndo mtoaji izini, mimi ndo mtoto wa kiume, mimi ndo mtoaji izini kwa babangu ambapo mimi anakufa. Kwa hiyo maajali kibao, akipata ajali ya bodaboda akivunjika kiuno. Zimebaki 4 days only. Sasa. Mpaka sasa mimi karo sijui naipata wapi mama. Zimebakia siku hizo ndo ni mimi nirudi tena chuo. Na chuo sisi tumeambiwa kule mtu ambaye hakumaliza karo hawezi kufanya mtihani. Nilikwambia niachie mimi. Wewe amini shule unakwenda. Uniamini. Mama, na utofauti gani na Kayumba mimi? Sasa. Shule utakwenda. Kidogo kilichopatikana shule utakwenda. Na dada yako aliahidi katika mihangaiko yake chochote atakachojaliwa na yeye ataongeza. Mama, mimi kila siku nasema kwamba kivuli hakina rangi hata kikiwa cha mzungu. Unamaanisha nini? Namaanisha mama, hii ni shilingi 50,000 wakati nadaiwa 200,000. Ngoje, na dada yako amejaliwa kiasi gani? Ongezea.
Chulo pia. Hivyo kwa bahati mbaya baba akipata ajali ya bodaboda akavunjika kiuno, nikikataa kumuogesha nitakuwa ninalawama. Usimuombe balaa. Namuombea balaa mama yangu mzazi. Angalia ya kwako. Basi mama mimi najiandaa kwa safari ili niweze kwenda kwa bibi kule. Asa hata mshukuru dadako kwa kupigania uende shule. Dada asante. Mjumbe yuko ndani. Sawa. Sawa, sasa subiri. Tumekuja sheria, situfuate sheria. Fukuzeni jazi, fukuzeni munkari. Mladi niko hapa, mwakilishi wa serikali, basi kila kitu kitaenda sawa. Kwa nisubiri kwanza. Tugonge hii tujue atoke mwenyeji wa ndani. Sawa. Na mkipisho sheria, anachimbika. Atoke mtu hapa leo. Anachimbika. Mkipisho sheria tu. Lazima hapa liwe nyonyo. Hodi! Sima nifata ni sheria. Hawa kama wanavyoona ni wana familia. Wamekuja hapa ndani wamesema kuna ndugu yao yupo mtaani. Kwa hiyo tafadhali mama tulikuwa tunaomba kiustaarabu tu tutolewe huyo mtu alikuwa huko. Kuma yupo mtu. Mama unajua fika kwamba mimi ni mjumbe wa nyumba kuu. Anichagua nini wenye? Kwa hiyo nilikuwa naomba kitaratibu na sheria aliyekuepo huko ndani tutolee. Kwa hiyo nilikuwa naomba mama kwa ridhaa yako kabla hawajachukua kupandwa na jaziba na asila zao kufanya tukio lolote hapa. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba mama umtoe huyo mtu ndani. Mtoto wangu unaitwa? Mimi nitafunga. Mimi nitafunga. Mimi nitafunga. Kuna waka. Eh? Yapo na kisukari. Tunaenda kisheria mzee wangu. Simefuata sheria. Subiri. Mama tukwaga kwa sorry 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 baba baba hii ni aibu. Fungulie mlango. Sasa usitoke. Niache. Hii ni aibu na ni. Baba basi mimi napata kama mtoto. Bwana baba niko na mkono. Naam. Baada ya kusikiliza mazungumzo kutoka pande zote mbili, tunaweza tukarejea madogo madogo lakini makubwa yote yashajulikana. Bwana Kivumbi. Bwana Kivumbi. Mzee mwenzangu inaonekana huu mpira wote unachezwa goli kwako. Huo ndio kweli na goli ushafungwa. Sio unatoa goli kwako tu, na goli ushafungwa. Kwa sababu hii familia yote ilikuwa inakutegemea wewe. Baada ya kupata mafao ya kustaafu, au walijua ataneemeka kwa namna moja au nyingine sana. Lakini mwisho wa yote hamna kitu. Lakini na nyinyi watoto, huyu bado atabaki kuwa baba yenu. Iwe iwavyo, huyu atabaki kuwa baba yenu. Yaani hakuna jinsi. Iwe isiwe, huyu atakuwa baba yenu. Sasa sisi ndugu mwenyekiti hatukatai kwamba huyu ni baba yetu. Ni kweli huyu ni baba yetu na atabaki kuwa baba yetu.
Lakini sisi tunajiuliza ile hela ya mafao yote imekwenda wapi? Wanao mbona hatujaiona jamani? Mwenyekiti. Nisikilize mimi. Huyu bwana Kivumbi, hii familia hii kishaitia eda. Kishaitia eda kabisa, hana cha kusema hapo. Hapo muulize, hana chochote cha kusema. Na chengine mwenyekiti, kama umeshindwa kutusaidia basi sisi twende ngazi za juu tufate sheria, kwa sababu sisi ni haki yetu. Kwa sababu huyu bwana amepata pesa nyingi. Usiseme huyu, kimecha huyu kama unamdharau hivyo. Sawa baba, huyu katika pesa zote alizozipata yeye ameshindwa mimi kunilipia ada ya shule. Kweli, lakini mimi binadamu. Na binadamu siku zote mkosa. Wanasema kuteleza sio kuanguka. Lakini hata hivyo mimi nasema kwamba nataka radhi mke wangu na watoto wangu na shemeji yangu pale. Eh? Wanisame sana. Nimewakosea kwa kweli. Unakumbuka shuka usiku umekucha? Wewe leo unasema maneno hayo? Wewe si ulikuwa unanitunishia ndevu zako mimi hapa? Nikisema tu unatuna unakalika mpaka utakunifukuza nyumbani kwako. Wewe leo ulipomwona mwenyekiti unaogopa. Mwenyekiti huyu kisha mnyenyeza sana ndugu yako. Ah, bwana msisili, bwana msisili. Msisili, oh, msisili. Ah, msisili. Msisili. Ndugu yangu, wewe unalia, hawa watoto wafanyeje? Wewe bwana mkubwa. Sasa katika akal min alqalili, katika chochote kitu, huna hata milioni mbili, milioni tatu ulioweka mahali? Mwenyekiti unanitia ukiwa mwenyekiti. Sina hata senti moja. Baba wewe. Yaani mwenyekiti amepokea milioni 40 pesa zake za mafao. Milioni 40 ni pesa nyingi. Milioni 40 unanunua nyumba gorofa lotion moja, unanunua gari, unanunua shamba. Change inabaki. Leo unatuambia milioni 2 hauna. Wewe ukifa mimi nalisi nini? Nalisi nini ukiacha hizo ndevu zako? Yaani ndio umejenga huko kwenye kimada. Eh? Kama magari umenunua huko kwa kimada huko, eh ndugu yangu. Ah, ama sijui ndo limbwata, sijui kitu gani masikini ya Mungu. Lakini yote kwa yote. Ukimjengea nyumba kimada, sawa sana umejenga nyumba barabarani, serikali itakuwa muda wote. Sasa yule jitana kajenga nyumba huyu kanunua watu magari huko, mbona na nani? Haya imekuwa na vitu vya shetani tu. Maana kusema alirogwa huyu, sijui kwaje sio. Bwana wewe mbona hivi unakuaje? Wewe unajijua una pressure lakini mbona Kivumbi hivyo? Ni kweli lakini unajua pressure. Hebu tuliza kwanza, tuliza pressure. Tulisha kwanza pressure yako ndugu yako. Kule nyumbani nilikotoka mama nifukuza na ananiambia si wale niondoke. Hawataka hata kuniona. Kisa. Sasa sema ni kuja kwa goli sasa utanisaidiaje ndugu yako? Kisa nini? Kisa nini? Kisa anavyo anataka hela mimi nasi. Unataka msaada kutoka kwangu? Msaidia. Sasa na mimi msaada wangu kwako. Fanya ufanyavyo. Tafuta hela uwarudishie nyumbani. Vinginevyo wewe ustahili kukaa kwenye nyumba. Sasa wewe unafikiri mimi kile kimada? Atakuwa nazo ziweza hela hizo hela kweli mpaka leo unafikiri? Wewe wewe si ndio ulompa? Wewe si ndio ulompa? Hata kama unafikiri atakuwepo mpaka leo rafiki yako, eh? Zimeisha zote vipi? Zinaishaje zote? Zimekwisha, unajua wote. Wewe unampelekeaje mtu hela zote lakini? Mbona wewe Kivumbi ndugu yangu una matatizo? Sasa wewe kamwambie yule mwanamke asipatikane zoera, urudishe nyumbani kwenye familia yako. Hiyo ndio suluhisho. Wewe unaitekeleza familia kwa ajili ya kimada? Mimi nimejua mwenyekiti anakuja kunisaidia na unanisimanga. Msaada wangu. Ninachokuambia ndugu yangu, fanya ufanyavyo. Tafuta hela, rudisha nyumbani. Ndio usalama utapatikana. Ndio utajua wewe mwenyewe. Wale wewe Kivumbi. Unaondoka hivyo lakini unatoka na hapa neno hili moja. Tafuta hela peleka nyumbani. Lazima sipata wapi bwana? Nitakupeleka mahakamani. Mimi kama mwenyekiti nashiriki kukupeleka mahakamani mimi mwenyewe. Ah. Ala. Wewe huwezi kuitekeleza familia yako kwa ajili ya ujinga wewe. Ala. Wewe familia yako inateketea kwa ajili ya ujinga. Watu washindwa kusoma kwa ajili ya kimada tu. Nani anakubali maneno hayo? Wewe vipi? Mwenzako akinyolewa anaweza kukotia maji. Ala.
Na nyinyi kina mama nyinyi mtuangalie mnatukaba vibaya bwana. Hata penalti mnakaba. Mzee mara ukomi tu. Mbona hivi unaninyanyasa lakini kule nafukuzwa na kuja nawe tena unanitolea maneno makali lakini kwa nini unaninyanyasa kiasi hicho? Sikiliza nikwambie mzee, nyumbani kwangu sitaki kukuona. Yaani katika macho yangu sitaki hata kukuona. Hebu naomba uondoke vipi? Uje ukatalie wewe. Lakini Biadija, kwa lipi lakini hebu kumbuka wema wema gani nilikufanyia? Mambo mangapi mazuri nimekufanyia mimi wewe lakini mpaka leo nafikia hali hiyo kukosamea samani? Kwa hiyo hapo katika nyumba yangu niandika tangazo kwamba nataka kusaidiwa, si ndivyo? Eh? Niandika tangazo nataka kusaidiwa. Basi ningesaidiwa na watu wangu, sio kusaidiwa na wewe tu. Kwanza mtu mzima, cheki zendevu zako. Kuna kitu kinaitwa Nicolas Pacheco. Mwarabu original, sio Mwarabu sijui akisiju na uso. Naomba uende. Biadija. Lakini kumbuka nakupenda sana. Nakupenda rafiki yangu. Tena nakupenda kupita maelezo. Basi sikiliza nikwambie kama kweli unanipenda. Kwanza leo kwa nyumba yangu sitaki kukuona baba. Tukutane huko kwa nyumba ya wageni, sawa? Lakini hapa iwe mwanzo na mwisho. Sawa. Kwa hiyo nenda nakuja. Nitakuja. Changulia nitakuja. Sawa. Una nini babu? Shaishiwa? Chezia acha wewe. Mtu ndevu zenyewe hata zile ndevu zina maumivu kibao. La. Nenda doko. Kama nitakuja kutoa mguu wangu hapa mimi. Baba sio Adija. Sasa, na hiyo kwa sababu baba tumekorofishana kidogo basi ndio imekuwa sababu. Basi inabidi umuombe samahani, sijui ndo mtu wako. Hamna hiyo. Sasa sikiliza. Kama nilivyokuambia kama kuna uwezekano wa kupata mwanamke, bora nipate mwanamke mwenyewe. Mkae naye ndani. Kwa hiyo hamna shida. Eh? Hamna shida kabisa. Eti Nani nitampigia simu atakuja. Eti, sasa ukifanikisha hiyo. Sasa hakikisha kifuta jasho chako kile. Kweli? Kabisa. Asante baba. Usijali, nakuamini. Yes.
Na ya cha uchuru hapa, angalia nini. Kumpele kustari mwana. Uu mdiyo mbasa wa hospitali. Kipungu ya likama hii kwe. Baba, nini mwana huyu kataka mwenyewe? Wewe nini wewe? Mimi siku moja nilimwambia mwana. Huo kulukaluka kwako utakuja kufia desti. Naona? Shuka zote za desti bwana. Huu unafahamu kapotezea huu. Bado anakuja vipi? Subiri, subiri. Jamani, haya habari za hapo? Jamani, mimi nimekuja na kama mnavyoniona nimekuja na bwana Kipumu. Nimemleta kwenye familia yake. Yaliyotokea jana yametokea, ila saka kama kuna mila na desturi ambazo zinafaa zifanyike, zifanyike ili kuondoa huo mkosi. Ndio sababu ya kuja na huyu bwana. Mwenyekiti. Naam. Huyo mtu wako uliomleta hapa, hapa hatakiwi hata kuonekana hapa. Hatakiwi kabisa. Kabisa kabisa, kabisa hapa. Tena hivi ninavyosema, hatutaki hata kumuona. Muondoe. Muondoe, muondoe. Huyu amekosa. Sawa? Na mwenye kukosa usamehewa. Sasa nyinyi weje hamtaki kumsamehe huyu? Na wagomba nao ndio wapata nao. Huyu labda mimi niseme kitu nilichokifuata. Huyu hapa kaja kumfuata mke wake mdogo, si ndio eh? Nimekosea, nimekosea. Umekosea nini? Haya nenda. Nenda wewe. Nenda basi. Tafadhali. Msibadilishe. Yule bali atabaki kuwa mwanawe, tumsibadilishe. Kama huyu mwanawe au nini? Huyo sasa hapa hataki uone mlazimisha wewe. Kuanzia leo hii tunaposema, huyu wewe ndio familia yako. Ndugu yako, mjomba wako, kaka, kuanzia leo. Lakini hapa hana ndugu na hana nafasi yote kuonekana. Shenzi sana huyu. Huyu mama alofanya jana usiku. Isingekuwa wewe, sisi tunakuheshimu wewe ndugu. Tungemkata kata kabisa mwili wake wote. Alafu tukafanya jela. Tafadhali jamaa, huyu amekuja ameomba msamaha. Hatumtaki sasa. Huyu hatumtaki. Wagomba nao ndio wapata nao jamani. Ah, sio kugomba nao tu. Na kama atataka huyu mke wake. Ah, sisi. Mpe mkewe, mpe mkewe. Sisi ngoja basi, ngoja. Ah, moto. Hebu bwana huyo. Haramu yake hii. Nenda na mkewe. Bwana tafadhali. Hebu nenda kakae pale. Bwana tafadhali. Kakae. Tafadhali shemeji. Tafadhali sana. Niko chini ya miguu yako shemeji. Kakae pale. Nimekosea jamani, nimekosea jamani. Sikuwa nia yangu liwe naye yeye jamani. Nasema hivi, jamani yeye. Huyu nyewe ndugu yenu. Yule pale mkewe, wewe shemeji yako, hawa watoto wake. Nasema hivi, kama nyinyi hamtaki, amfanyaje mimi sijui. Maana nishasema nimechoka. Mkitaka ndio hivi hivi, hamtaki ndio hivi. Na mimi namwacha hapa, mkitaka mumuue mle nyama, shauri yenu. Nitajua na wenyewe. Na tunasupa. Nimesusha mtaki kuwe. Mimi nasemaje baba? Naomba radhi jamani. Unataka radhi jamani. Hamtaki radhi. Mimi na destroy jamani, zifuate jamani, nimekosea. Mimi na destroy sifuate, nimekosea. Ah wewe unyanyuka. Ndani.
Hebu mama bwana. Baba unataka kufa. Kivumbi. Unataka kujiua hivi hivi Kivumbi jamani? Mimi nilikuwa napiga kelele sana na shemeji yangu Kivumbi. Achana na mambo ya dunia. Wanawake wa nje hawana maana. Leo mwanamke anataka kufa. Baba unahangaika huko maradhi kibao, nataka kumletea mama maradhi. Utakuja umletea magonjwa, umje kumletea pumu bure. Uje umpumulie mama yetu muue baba. Ah, jomba. Unakumbuka mara kwanza alipoteza fahamu guest huyu? Yes. Kama kikidevu hivi. Baba umetumia pesa zako zote umezimaliza, unataka kutuacha sisi mayatima. Wapweke. Mimi akifa huyu namlisi kidevu hiki. Baba. Baba na mimi. Baba na tatizo juu ya matatizo. Aya. Kivumbi mpaka haja ndogo imekutoka. Allah. Baba. Baba mari umekula peke yako, anaona nataka kutuacha wapweke baba. Mnyamba baba anataka kufa. Mambo anafanya nini aibu? Huyu anaona aibu. Baba mimi nimekukosea nini mwana anasoma utaki kunisupport? Ungesoma na serikali ungekusomesha. Mnyamba napenda elimu, napenda elimu. Najua. Umu nafahamu kapotezea umu. Kama kikidevu tu wewe. Kama mjusi. Yuko hapa guest sasa. Kapoteza fahamu. Kaka hapa hospitali kapoteza fahamu. Sasa kitu acha mimi mpakivumba kuspendi. Pamoja na nasikia wewe. Yaani mimi nikiongea sasa hivi. Hebu nyamazeni mbanga ile chakula. Nani ananidharau? Ndio sema mimi nitapiga makofi na kupiga makofi. Nitapiga makofi na tena mpakivumbavu. Ah, pamoja na hai shemeji. Unajua ufala huo. Wewe.